Okay. Most of the times unapata kwamba hasa kwa mila zetu Kiafrika, unapata kwamba kuanzia pale wakina gogo, unapata kwamba vitu kama vyakula kama vile mboga, unapata kwamba vitu kama sukuma, kuna mtu anachemusha amwage maji ya rinse, alafu sasa ndio akarange. Yes. Kuna mwingine cabbage, unapata kwamba anapika mpaka anatafutia spinach. Yes. Wengine unapata kwamba jinsi ya kupika mayai huwa tunapika vitu tofauti by the way. Kabisa. Na vitu kama nyama pia. Tufundishe jinsi ya kupika hivi vyakula. Tusiweze tukapoteza vile virutubisho ambavyo vinatokana. Okay. So tukianza maybe na sukuma wiki. Kama mimi ni nutritionist, saa zingine ule mtu ambaye ako na ulcers, boga na encourage achemshe hiyo sukuma wiki, aoshe, afinye, then akarange. Sababu ukichemsha at least utakuwa umemwaga ile acid ambayo iko ndani yake. Na kama pia uko na hiyo ulcers, utakuwa umepunguza hiyo makali ya kuumwa na hiyo kidonda kuendelea kukua kubwa. So kama uko na ulcers, wewe chemsha hiyo sukuma vile ambavyo umefunzwa na daktari. Lakini kama hauna, uko tu healthy vizuri na haikusumbui chochote, ni vizuri uoshe hiyo sukuma vizuri, ukatekate, kama unaweka nyanya, upike nyanya na kitunguu yako. Then ile wakati nyama mwaga hiyo sukuma kwa sufuria kwa moto, isiive zaidi ya dakika 5. Inastahili kuwa 3 to 5 minutes ikiwezekana. Na unakoroga ikiiva, then unakula ikiwa hivyo. Lakini pia kama unapenda ile ambayo imeiva sana, haina shida, unaweza ukatumia. Sababu hata ikiiva pia kama itapoteza nutrients, itakuwa imepoteza kidogo, but zenye pia zitakuwa zimebaki mingi. So ni vizuri upike 3 to 5 minutes ikiwezekana. Lakini kama uko na shida, pika ambavyo umeelekezwa na daktari. Pia kama ni cabbage ni 3 to 5 minutes pia hivyo. Ikiwezekana ukule yenye imekatakatwa tu bila kupikwa, pia inakubalika. Ile salad yenye umekatakata, umechanganya na maybe nyanya, umechanganya na carrot, pia ni advisable. Wengi by the way wanapenda kama haijapikwa. So pia kama ni vitu kama mayai, kuna ile yenye unachemsha, kuna ile yenye unakaranga. Mwenye unakaangia mayai, kama ni ya kuchemshwa, tumia kama dakika 8 hadi 10. Na kama ni ile yenye unapika ya kukaranga, karanga venye wewe mwenyewe unapenda. Kama unapenda ikauke, karanga tu hivyo. Kama unapenda ikuwa maji, si mzuri sana. Sababu iko na bakteria ambayo inaitwa salmonella na inaweza kuletea shida zingine. So ni vizuri uivishe tu ikuwe kawaida. Kama unapenda ikikauka, wengi wanapenda ikikauka sababu maybe hawatasikia kutapika na vitu zingine. So haina madhara yote, pika ambavyo utapenda. Kama pia ni nyama, unaweza katakata hizi pieces kubwa, zitachukua muda mkubwa kuiva. Kama ni zile ndogo, pika karibu dakika 20 to 30, chemke vizuri. Kama ni hizo kubwa, zinaweza chukua hata 1 hour. So nyama yako pika hadi iive vizuri. Sababu isipoiva itakuletea mashida za brucellosis na vitu kama hivyo. Wala magonjwa ya maziwa. Tuna test chumvi. Yes. Tuna test chumvi. So si vizuri kutest chumvi. Ngoja at least iive, sababu itakuwa yako. Chakula utachoka. So kuwa mvumilivu kidogo. Okay. Na unapata kwamba sometimes huwa tuna create salads, tukitumia zile raw vegetables. Wakati maybe kuna sherehe. Na kwa hivyo ni muhimu, ni muhimu tukikuwa maybe tunatengeneza daily, weekly. Ni muhimu. Maana kwa tunazipata baadaye tukienda sherehe. Ni muhimu sana sababu ziko na nutrients mingi. So ukipata maybe umeweka kanyanya, umeweka unaitwa nini, vitu kama mboga kama cabbage, maybe umeweka carrot, vitu kama hizo hoho, utakuwa umechanganya madini mengi katikati na itaweza kukusaidia. Na pia hizo vegetables ambazo ni hizo salads, ziko na hizo fibers ambazo pia nilikuwa nasema zinasaidia kwa blood pressure na vitu kama shida ya sukari. Na pia zitakusaidia kutengeneza choo yako at least isikuwe ngumu sana.
sana, sababu unapata kuna watu wanapata hiyo shida ya constipation, so inakuwa ngumu. So kama uko na hiyo shida, ni vizuri unatumia mboga kwa wingi, matunda kwa wingi, maji kwa wingi, pia mazoezi na pia ile wakati ambao unasikia kwenda haja kubwa usikazie we unaenda. So zinasaidia kwa wingi. Okay. Na kwa watu ambao kama mimi, by the way, wanga nasikia njaa sana usiku. Yes. So unapata na si mimi peke yangu, I'm talking on behalf of 100 others ambao wanahisi njaa usiku. Masaa ya saa 6, saa 8 unasikia bwana ni kama siku kula sapa. Tunaweza tukamanage zile habits vipi ama ile behavior? Kwanza mtu ambaye anasikia njaa usiku, hiyo si vizuri kusikia njaa by the way. Kama ulikuwa umekula vizuri, ni vizuri mtu adapt na ile wakati ya kula, kama ni asubuhi, kama ni saa 4, kama ni saa 7, kama ni saa 10, kama ni sapa. Once umekula sapa, ukikula vizuri sapa, hautasikia hiyo njaa usiku. But unapatanga mwingine alikula saa 10, ikafika sapa time akasikia hana hiyo njaa. So akienda kulala, maybe wakati ambaye ataamka ataanza kusikia njaa. So ukizingatia ile wakati ambaye inatakikana kukula, utakuwa umesaidika kidogo. Na kama huyo mtu maybe ako kazi usiku, kama maybe wewe ni daktari unafanya kazi usiku, ama kazi yote ambayo unafanya usiku, kula usiku haina madhara yote, sababu hiyo usiku ndo mchana yako, na mchana yako labda ndo usiku yako. So kama ni kazi na kufanya ukule, kula haina madhara yote. Lakini kama ni wakati wa kulala na huyuko kazi, zingatia wakati ambao inatakikana. Kama ni kukula, labda maji. Maji haina wakati wa kunywa. Unaweza kunywa kila wakati. Okay, vizuri tena sana. Na wakati tunakula vyakula, tulisema kwamba kuna vyakula unakula kwamba ambavyo viko na nyama, vingine viko ama unakunywa maziwa. Zinatuongezea nini mwilini? Tuanze na nyama. Nyama inatusaidia nini? Nyama iko na iron, inasaidia kuongeza damu kidogo. Saa zingine iko na calcium na phosphorus. Inasaidia pia kuongeza protein kwa mwili yako, kujenga mwili, na iko pia na mafuta. So ukikula itakusaidia kwa vitu mingi. Na pia saa zingine, kama mfano kwa wale watu ambao wanasema sikuli nyama, sikuli mayai, sikuli hizi vitu ambazo zinatoka kwa nyama, wengi wao unapatanga maybe wanapata hiyo shida ya anemia ambayo inaitwa pernicious anemia. Ni anemia ambayo inatokananga kwa ule mtu ambaye hatumi hizi chakula ambazo zinatoka kwa wanyama. So usichukie, kula itakusaidia pahali pengine, na itakuwa na umuhimu zaidi. Yes. Na maziwa? Maziwa pia iko na calcium, inasaidia kwa mifupa, inasaidia pia kuongeza damu, na pia iko na mafuta ambayo inatusaidia kwa mwili zetu, hata kama si ile mingi zaidi ile cream. Na pia iko na sukari, inatupa nguvu kidogo. Iko yani maziwa, tunasemanga maziwa hizi vitu ambazo zinatoka kwa wanyama, tunasemanga ni complete diet. Iko na kila kitu ambayo mwili inahitaji. So ukikunywa maziwa, umepata kasukari ndani yake, umepata kadamu ndani yake, umepata calcium, umepata vitu mingi. Yes. Kuna watu ambao huwa wana mix ile egg protein na maziwa, ama unapata mtu ana mix ile egg protein na beans. Ina umuhimu gani kwetu? Tunakula mayai na maharagwe. Si advisable, ni vizuri unachagua kitu moja. Kama umeamua maharagwe, kula maharagwe hiyo wakati, baadaye kula mayai, baadaye kunywa maziwa. Ni vizuri ukikula hivyo. Then lakini maybe kuna yule mtu maybe amekula ugali, nyama na mboga. Maybe na lazima ateremshe kitu. Kuna wale watu ambao ni lazima ukikula ukunywe kitu. So maybe kama unataka kunywa maziwa hiyo wakati, ngojea kidogo, at least 30 minutes ama 1 hour. Then unaweza ukakunywa hiyo maziwa hata kama ni kidogo. Lakini ni vizuri sasa zenye unakula chakula aina moja. Kama ni maharagwe hiyo wakati, maziwa hiyo wakati, na nyama hiyo wakati.